Jamani, haya maisha maandiko yamesema hivi ni mafupi na yamejaa nini? Taabu. Hakuna haja ya kuongezeana taabu zingine. Yaani maisha yenyewe tayari yana nini? Yana taabu. Alafu unaongeza taabu. Yaani maana yake ni kwamba hata kabla mume wako hajaanza kukusumbua, maisha tayari yalishakusumbua. Hata kabla mke wako hajaanza kukusumbua, maisha tayari yalishakusumbua. Yaani kwa lugha nyingine, hauna sababu ya kutengeneza mazingira ya kuongeza taabu katika maisha ambayo yana nini? Yana taabu. Nikamwambia jifunzage na wewe kupotezea. Pazita sasa, huyu mwanamume sio mtu. Sio mtu, ni kenge. Yaani kuna mambo duniani nyinyi watu nyinyi, yaani Mungu tu aturehemu. Hete sio mtu. Sasa wewe ulikubalije kutongozwa na mtu ambaye sio nani? Sio mtu, ukakubali kabisa. Na ukasema I love you so many, so many, so much. So much. Na kwenye issue ya mapenzi kila mtu anajua Kiingereza. Nimelifuatilia hili. Kila mtu anajua nini? Kiingereza. Wewe nenda kijijini mwambie mtu I love you. Atajua kama umwambie kama nakupenda. Ila mwambie bana, bwana anasema you have to come to the church. Kwambie umesemaje? Umesemaje?